Turn lazy circles on my skin. Breathe your air and let you in. Sully may not wear when you want go. You want go. It's a brand new season of leaking. Hey. Zungumzia mwanamuziki basi ajue kupiga chombo hata kimoja cha muziki. Anaitwa Grace Matata, mwanamuziki wa Afro Pop and Afro Soul. Anafahamika na nyimbo zake kama Free Soul pamoja na wimbo alizozifanya kipindi bado yuko chini ya usimamizi wa M Rap Studio. This is MimiTV. For us on Twitter and Instagram, MimiTVTZ, youtube.com/MimiTVTZ. MimiTV. Melody tamu nimepata nasi shihamu kuimba. Challenges, of course, kama any industry, there are its challenges. Unaweza ukaanzia kwenye soko lenyewe, kwenye industry ambayo watu wengi wana definition ya what is music, na what is like generally accepted music, na what is not. Inakuwa ni ngumu sana pia na vitu tofauti. Nakumbuka 3 years ago, 4 years ago, wakati tunaanza to record the first track, maika wimbo, na tukaita watu tofauti in the studio, tukawaambia, listen, hii ndo track wakupata kwa release, mnaonaje? Some big names, and almost kila mtu alisema sio, haiwezi kuuza. Wewe ni wimbo wangu, wewe ni. Lakini mpaka sasa hivi mimi na Emma tumeshamaliza project yetu, tumeshamaliza kufanya, na naweza kuita ni independent artist. Niko open kwa ideas ya kufanya kazi na watu wengine, lakini kwenye market kama hivyo sema, kwenye market kama hii ni vigumu kidogo kumpata mtu ambaye ana vision moja na wewe, ana passion the way you na wewe. Na watu wengine wanakuwa interested, but then unaangalia interest, unaona kwa sababu gani inawezekana kwa interest ni zake zaidi kuliko za kwako wewe. So the next project ni project ambayo nataka iwe na watu wengi tofauti tofauti, iwe na influences tofauti tofauti. Nimepata bahati ya kufanya two songs na a hip hop producer aitwa Mdugi aka, and nyingine naendelea kufanya na Will, of course, sababu ni mtu ambaye ananijua, anajua sound yangu, ametengeneza free song, ametengeneza mkate, ametengeneza vimbo, so he knows nini ninachokitaka most of the time. So the next project itakuwa inaitwa Growing Pains. Growing Pains ni album ambayo inazungumzia changes unazopitia as you're growing up, na the, you know, pain that comes with growing up. Anaitwa Grace Matata, album yake ya nyakati bado inapatikana online. Pia anatarajiwa kuachia album yake inayoitwa Glowing Pains chini ya producer wa hip hop Bunduki AK47, akishirikiana vizuri na producer aliyochangia katika album ya nyakati Will HD. Hii ni Mimi TV, tufuate ukurasa wetu wa Instagram na Twitter Mimi TV TZ. Pia subscribe us on YouTube Mimi TV TZ. Early and greet the sun, loving every day.